Mtibwa Sugar wameonyesha kwamba wao ni washindani wazuri, na siku zote anayeshindwa huwa anapewa salamu za kushindwa kwamba yeye kashindwa. Lakini sisi kama Young Africans tumewapokea vizuri. Tuwashukuru kwanza wadhamini wetu ambao ni official main club sponsor Sport Pesa, brand chapa GSM ambaye ni mdhamini, ni mfadhili pia vile vile Taifa Gesi na pamoja na Maji ya Afya. Lakini mjue kabisa timu bora kwanza inapata matokeo ndio ije icheze vizuri baadaye. Second half ilikuwa kwetu ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumepata matokeo chanya, na ndio kikubwa zaidi kinachozingatiwa kwenye away match. Tulichokizingatia ni pointi tatu, mengine baadaye. Mtibwa wao ni wagumu, na leo mumeona ninyi wenyewe kwa mashabiki ni watu wa kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu, na tunaenda hivyo hivyo. Lakini kuna sehemu moja tutawabana tu, tutakuwa juu na tutaonesha mpira ambao ni wa nguvu na ni wa tafu na ni wa muunganiko. Sasa hivi bado tunatafuta muunganiko. Sasa bado mwalimu anasoma, bado ni mgeni. Kwa hiyo naamini kwamba timu yetu itakaa vizuri, na huo ushindi ambao tunaupata kwa kweli ni jambo la kujivunia, ni taswira ya mbele tunakokwenda. Kwa hiyo naamini tutakaa sawa na tutapata ushindi mnono. Kwamba tutashinda mechi zote mkoani, tutaacha hata moja, na tunarudi nyumbani, tuna mechi tatu zote tunakwenda kushinda. Tena tunarudi sasa hivi, tunaongeza idadi ya magoli, tunashinda moja moja, tunaenda kushinda mbili.